Hii ni Mtoro TV. Nasema mnanionaje hapa nilipo? Mwili wangu afia nayo zungumza sio hii. Ni hizi mlizokuwa nazo nyinyi. Ikianza kutoweka neema moja, wewe ndo kuombea dua na kusikitikiwa. Akasema afanya vice versa. Mimi afia ninayo ila akili ndo hazipo. Yawezekana saa hizi mngenifunga mikamba, kisu kwangu kingekuwa ni halali kukitumia niwezavyo. Kwa hiyo nakuombeeni mkazitumie neema hizi mbili, bado zina ushirika katika miili yenu. Nimeambiwa niseme machache, lakini sintafika mwisho kwa sababu ya sauti yangu leo si salama sana. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa yakini Marhumu duniani, wazuri wa ovu pia. Namswalia Bashiri tuma wetu mukhtari, salamu nyingi za kheri na sahaba zake pia. Rabi unipe kipaji, li wangu utungaji, waweze kuhitaji wote watausikia. Unijalie jalali niende na maadili, kwa baraka za rasuli na mitume wote pia. Unijalie rabana ziwe tungo za kufana, zende usiku mtana ziene na dunia. Nisha mtaja manani na mtumewe amini, kisha na kushukuru ni nyote mlo hudhuria. Niwambie karibuni wageni wote jamani, mlo toka vijijini na mijini wote pia. Nanyi wa ughaibuni, masharifu nduzanguni, ujio wenu karibuni, Masange twafurahia. Niseme tena poleni kwa uchovu safarini, Mola atakulipeni haya mlo kusudia. Sasa ni wape salamu nyote mlohumu, assalamu alaikum, naomba kuitikia. Na baada ya salamu kuna jambo la muhimu, napenda mlifahamu nyote mlohudhuria. Kubwa nilokusudia au niloandalia, ni yake historia ya shekhe kusimulia. Shekhe Sungu mwaminifu, mbele ya Mola raufu, nilamu kwa masharifu ndipo aliposomea. Sikieni waungwana, leo ni muhimu sana, ndo siku ya kutukukutana wana alibadawia. Jalali ndiye muweza, adhilie na kukweza, muumba mwanga na giza, mbingu na dunia pia. Nazimeni yenu macho, ni wape nilicho nacho, kwa sababu hicho ndicho kilo tuweka pamoja. Yametuzidi mapenzi kwa wageni na wakazi, ni siku ya kumwenzi Saidi Ali Badawia. Kwenye mahafali yake sote ni wageni wake, zifike thawabu kwake hizi tulokusudia. Leo ni furaha kwake kuja vijukuu vyake, kutufu sehemu yake habibi kafurahia. Nyoyo zimepata siha na kupona majaraha, kwa ukubwa mafuraha masharifu lipongia. Sasa nianze story, shekhe kwa kutathmini, na nimuombe kahari aweze nisaidia.
Sasa nianze story ya shehe kwa khete swari. Na ni muombe kahari aweze nisaidia. Shekhe wetu Ramadhani kazaliwa mwaka gani? 1988 litokea dunia. Kapata malezi mema kwa babaye na kwa mama. Akawa mwenye heshima wazazi kifurahia. Ni miaka 9 yakini kapele kwa darasani. Kwa isoma Qur'ani ya Allah mula jalia. Akiwa hapo darasani kihifadhishwa Qur'ani. Sungu ndio namba wani mwalimu kifurahia. Akitoka darasani moja kwa moja nyumbani. Hachezi tena njiani nyumbani hujisomea. Kazi zote za nyumbani Sungu likuwa makini. Alienda hata kuni wazazi kusaidia. Amesoma madarasa baura kwa mwalimu Isa. Huku kiomba kudusa zidi msaidia. Siku zaenda zarudi na ekiomba wadudi. Ni kwa mwalimu Saidi Itundu alihamia. Masomo na matamushi vyote vikawa freshi. Sungu akaenda Moshi masomo kuyazengea. Moshi lipoingia chuo haka kitafuta. Moyo welifurahia ndoto yake yatimia. Akiwa Moshi mjini kazidisha umakini. Na kupewa usukani darasa kusimamia. Jinsi alivyojipinda kwa masomo kuyapenda. Hadi cheo alipanda mwalimu kufurahia. Sungu ikapanda hadhi na kupewa nyingi radhi. Kwa shekhe aliawadhi story imefikia. Sungu alijitahidi uliza mwalimu Idi. Mwalimu Idi Rashidi walikisoma pamoja. Sungu ikazidi hamu ya kutafuta elimu. Katamani ende amu maana lipasikia. Akaenda kuaridhi kwa shekhe lake awadhi. Naye shekhe aliridhi sana akafurahia. Shekhe katoa kicheko kuonyesha furahiko. Kamwambia huko ndiko elimu lipotulia. Kwa maneno na Sungu katabasamu. Amezidishiwa hamu la mkwenda jisomea. Sasa urudi nyumbani kawage ikhwani. Wazazi na majirani dua watakuombea. Kesho yake asubuhi kabla ya staftahi. Kwenye gari aliwahi nyumbani alirejea. Kamuita baba yake pamoja na mama yake. Awape shauri lake lile alokusudia. Kaanza na samahani mimi nimekuiteni. Lengo ni kushaurini haya nilokusudia. Sijui nifanye nini ili nende masomoni. Kwenda kuisoma dini ya Allah mola jalia. Wazazi kama wazazi mwanao walimwezi. Wakaonyesha mapenzi inshallah wakamwambia. We mwanetu usijali, hili wala usijali. Sote tuombe jalali sisi tumesharidhia. Wazazi kwa mapenzi kesho wakachinja mbuzi. Wakamwomba mwenyezi Moshi tena karejea. Kufika kwa mwalimu wake karidhi yote kwake. Mwalimu afurahike na dua kumuombea.
wakaitwa marijali kumwombea jalali. Ikasomwa tawasuli la mwaweze ingia. Sikumbuki ile siku ikampanda shauku, kumi na nusu usiku akaiandama njia. Safari ilipoanza shehe kamsindikiza, na mengi akimweleza jinsi ya kwenda jisomea. Huyu tangu totoni Sungu akipenda dini, kipenda wanachuoni wallahi na wapia. Kasindikizwa jamani hadi kufika ziwani, kapandishwa jahazini la mwanaelekea. Kaingia jahazini na elamu ni mgeni, akamwomba manane chombo kiende sawia. Ndio shekhe atamke kwa huyo nahodha wake, mgeni huyu mshike la muaendelea. Ndo nahodha atam, ndio shekhe atamke kwa huyo nahodha atamke, mgeni huyu mshike la muanaelekea. Mfikishe kwa shekhe, ni wa shekhe bahaswalehe, naomba unisamehe ikiwa hutoridhia. Akatamka kwa nini nisiridhike jamani, mgeni huyu wa dini kwa sharifu ntaingia. Ukifika uwaridhi, nimetumwa na awadhi, tena umwombe radhi aweze kumpokea. Kamwambie amini, Ramadhani ni amini, mekaa kwangu nyumbani ni mzuri wa tabia. Hapa kuwa mabishano, wakapeana mikono, ni mwaka 65 ya Moshi na malizia. Sasa nianze safari ya Lamu kuihubiri, ya pondani ya bahari story naendelea. Wakati wakisafiri katikati ya bahari, ikachafuka bahari mawimbi yakazidia. Ndipo nahodha jamani amuombe Rahmani, Mungu ni naye mgeni ya Rabi na kulilia. Ya Ilahi ya manane, nina mgeni chomboni, ni kwa ajili ya dini tumesafiri pamoja. Ya Ilahi maulana, huyu kwangu ni amana, bado kwangu ni dhamana, Mungu ninakulilia. Ya Ilahi ya jalali, kwa yeye na tawasali, Mola badilisha hali itimize ya Kenya. Ya Ilahi ya raufu, mgeni wa masharifu, na yeye ni mtukufu elimu aizengea. Akakubali kahari, ghafula kukawashwari, ikatulia bahari, safari kaendelea. Akaonyeshwa kwa mbali, ona Lamu ndiyo ile, lionyeshwa kwa kidole sana alifurahia. Ndo ikafika hatima, chombo kikenda salama, na nahodha akasema ngoja tushuke pamoja. Nahodha aliposhuka walifuatana hakika, hadi riadha kufika lango likafunguliwa. Wakakuta hapo ndani ameketi darasani, ni Sharifu Bahasani vitabu akirejea. Mikono wakapeana huku wakibusiana, wakakaribishwa sana na shai wakajinywea. Shai walipomaliza hapo wakajituliza, nahodha akalezea nataka kurejea. Nahodha aliaridhi yale ya shekhe awadhi, na Sharifu akaridhi, Sungu akampokea.
miaka kumi ndo mtanguni kisoma la mjini, kasomeshwa Qurani akapendwa kwa tabia, japo hakuwa wa kwanza hapo riadha kuanza, masomo aliyaweza wallahi na wapia, kusoma alijipinda walimu wakampenda, hadi cheo alipanda kwa uzuri wa tabia. Kusoma alijipinda walimu wakampenda, hadi cheo alipanda kawa mwanafamilia, na kwa sharifu nyumbani akapendwa kulikoni, hata wakija wageni Sungu akiwandalia. Kamini wa jamani kupika dawa jikoni, chai kahawa jioni Sungu akiwapalia. Yalamu sijamaliza zameni shapumzi, naomba kwa mapenzi Masange niweze rejea. Yalamu sijamaliza zimenisha pumzi, niwaombe kwa mapenzi Masange niweze rejea. Masange ile ya kwanza mji ulojagiza, hapa ndipo napoanza kiswa kukisimulia. Inshallah, kulingana na muda. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hii ni Mtoro TV.